Ndugu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati, Mungu ni mwema. Karibuni tena katika channel yetu Mark Benta Media, ili tuweze kusonga kwa pamoja na tukaweze kusoma kwa pamoja. Kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni, amina. Salamu Maria umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombe sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu, amina. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele, amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Haya basi, siku ya leo tutaweza kujifunza kuhusu sakramenti za Kanisa Katoliki. Sakramenti za Kanisa Katoliki. Leo tutaweza kujifunza kuhusu sakramenti. Ninatumaini ya kwamba most of you, wengi wenu ambao mnafuatilia channel hii ni wa Katoliki, wengine ni wa madhehebu mengine mbalimbali. Ila leo ningeomba sana wewe ambaye ni Mkatoliki tuweze kuandamana kwa pamoja, na wale pia wale wengine ambao ni wa madhehebu mengine tuweze kuandamana ili tukaweze kujua ni nini maana ya sakramenti na zipo sakramenti ngapi katika Kanisa Takatifu Katoliki. Aya basi, je, sakramenti ni nini? Sakramenti ni nini? Sakramenti ni nini? Sakramenti ni ishara inayoonekana yenye neema isiyoonekana iliyofanyizwa na Yesu Kristo ili ilete neema au izidishe neema mioyoni mwetu. Sakramenti ni ishara inayoonekana yenye neema isiyoonekana iliyofanyizwa na Yesu Kristo ili ilete neema au izidishe neema mioyoni mwetu. Nafikiri tupo pamoja kufikia hapa. Sakramenti ni ishara inayoonekana yenye neema isiyoonekana iliyofanyizwa na Yesu Kristo ilete neema au izidishe neema katika mioyo yetu. Basi tukishajua sakramenti ni nini, tuzidi kusoma mbele tuweze kuona zipo sakramenti ngapi.
zipo sakramenti ngapi katika kanisa takatifu Katoliki? Katika kanisa takatifu Katoliki zipo sakramenti saba. Zipo sakramenti saba. Yes. Sakramenti hizi saba, kila sakramenti ina maana yake, ina maana yake. Sakramenti hizi ni moja. Sakramenti ya kwanza ni ubatizo. Ubatizo. Sakramenti ya pili ni kipaimara. Kipaimara. Sakramenti ya tatu ni ekaristi. Sakramenti ya tatu ni ekaristi. Sakramenti ya nne ni kitubio. Kitubio. Kisha sakramenti ya sita ni ndoa. Samani, sakramenti ya tano ni ndoa. Kisha sakramenti ya sita ni daraja. Daraja. Mwisho sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Mpako wa wagonjwa. Okay. Kufikia hapo tunaji tuko pamoja. Tumeona zipo sakramenti saba: ubatizo, kipaimara, ekaristi, kitubio, ndoa, daraja na mpako wa wagonjwa. Hizo ndizo sakramenti saba katika kanisa takatifu Katoliki. Basi kabla tuendelee, kama bado hujasubscribe katika channel yetu, tunakuomba usubscribe ili tuendelee kusonga pamoja katika mafunzo haya ya katekisimu na mafunzo mengine ya kanisa. Asanteni, tusonge pamoja. Je, sakramenti ya ubatizo ni nini? Sakramenti ya ubatizo ni nini? Je, wewe umebatizwa? Umewahi batizwa? Natumaini kwamba umebatizwa, umepewa jina na unajua hadi nini maana ya ubatizo. Lakini ili niweze kukukumbusha na vile vile kwa yule ambaye hajabatizwa ni nini, wacha